leo niko na mshindi wa pikipiki. Kanwe nwe. Oh yes, tujulishe majina yako kamili ni nani na unatoka maeneo yapi? Victor Langát, natoka Kiambu County. Ulisikia aje na nini kilikusukumilia kusema unakwama na namba? Kwanza vile ulipiga simu sikuamini. Namba 4. Ah! Birika ya stima. Ndugu yangu umejishindia brand new pike. Tuanze number moja, mpango number moja. Number moja labda nifanye bolt. Then kuna deliveries, parcels pia unaweza fanya. Ndio pia naweza mwa niende na nyumbani nipeleke maziwa. Tatua3 inakuanga rahisi kama 1, 2, 3.